Fursa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Hakuna mtu asiyekuwa na shida, hakuna mtu asiyekuwa na matatizo. Tuna matatizo mengi katika maisha yetu ya dunia. Tuna matatizo katika familia zetu, mume na mke hawaelewani, nyumba haikaliki, kuachana hawaachani, kuishi kwenye ndoa hawaishi. Almuhimu imekuwa ni matatizo ya moja kwa moja. Tuna matatizo katika biashara zetu, biashara ziendi vizuri, faida hazionekani, kila siku ni hasara, mpaka mtu anafikia kuamini kwamba kuna mikosi au kuna sihiri au na vitu kama hivyo. Tuna matatizo kwa watoto wetu. Ulikuwa unatarajia kuwa na watoto watakao kusaidia, lakini umezaa watoto ni maibilisi, hawasikii, wenyewe ni kufanya maovu, wanakutesa, wanakuadhibu. Tuna matatizo katika kazi zetu, hasad, fitna, vitimbi, kuwekeana mitego. Kuna matatizo katika afya, sisi wenyewe tunaugua na maradhi au tunauguliwa na watu tunaowapenda, maradhi mabaya ya kutisha. Inawezekana yakawa ni maradhi ambayo yameshindikana kwa madaktari, na madaktari wamekwambia unatakiwa usubirie tu siku yako itakapofika. Haya yote ni matatizo, ndugu zangu Waislamu, ambayo yanatukabili katika maisha. Tukimbilie wapi? Tufanye nini? Mwezi huu ndio mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango yake kusikiliza shida zetu. Kama hutomshtakia Mwenyezi Mungu, hutomlilia Mwenyezi Mungu kwa ikhlas kabisa na kwa unyenyekevu na kwa yaqini, basi utakuwa umekula hasara, kwa sababu hakuna anayeweza kutatua shida yako isipokuwa yeye. Shida yoyote, hakuna mustahil kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwa Mwenyezi Mungu akiwezekani. Ni shay'un mujarrab, yani kitu ni mujarrab, huwa tuna yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, aya tunazozita ayatus siyam za Mwenyezi Mungu katika Qur'an, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat ila akhir al-aya. Katika dhimni ya ayatus siyam, wanachuoni wanasema ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameimalizia na kuhitimisha kwa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya hii ipo katika ayatus siyam kuonyesha uhusiano kati ya Ramadhan na dua, kati ya mwezi wa Ramadhani na mtu kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi wenyewe wa mtu kujilazimisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala yale matatizo ambayo yanamkabili. Fursa ya dua, atadarru, kumlilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika matatizo yote yanayokukabili, yawe madogo yawe makubwa, kwa Mwenyezi Mungu haina tofauti. Wewe mshtakie, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbukum, na Mola wenu amesema, ud'uni, niombeni, astajib lakum, mimi nitawajibu. Ud'uni astajib lakum, kazi yenu nyinyi ni kuomba, kazi yangu mimi ni kujibu. Lakini akazungumza aya na karipio kali sana, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanakuwa na kibri ya kuomba dua, wana kibri, hawataki kuniomba, sayadkhuluna jahannam dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Mtu na kibri asema mimi na shida, lakini siombi mtu wala Mungu simuombi, yeye anajua shida zangu bwana. Si anajua Mwenyezi Mungu, anajua kila kitu, anajua mimi na tatizo gani, atanisaidia, atanitatulia. Hii ni kibri. Wewe unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, anajua shida yako, lakini anachotaka unyanyue mikono useme ya Allah, umlilie, aseme mja wangu ananijua mimi ni Mola wake na ananiomba. Lakini sasa Mungu anajua shida zangu, anajua maradhi yangu, anajua umaskini wangu, anajua tatizo langu, atanipa tu. Hiyo ni kibri.
Kwa hiyo wale ambao wanafanya kibri ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannam dakhirin, wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu, la turaddu da'watuhum, dua zao hazirudi patupu. Ya kwanza al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Wa pili as-saim hina yuftir au hatta yuftir fi riwayat ukhra, aliyefunga pale anapofungua. La turaddu da'watak, pale unapofungua ili Allahu akbar umeshika tende pale, maliza shida zako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua dakika moja tu, pamoja inakuwa ni sunna kuaisha kufungua, lakini chukua dakika moja, zile shida ambazo zina priorities aulawia ndio unaziweka pale, kama ni afya, kama ni kazi, kama ni riziki, kama ni familia, kama ni watoto, pale kwa lugha yote, Kiswahili, lugha yote Allah anasikia. Halafu ndio bismillah unafungua. Asaim hina yuftir, da'watuk la yurad, dua yako hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya mwisho wa da'wati al-madhlum, dawa au dua ya mtu aliyedhulumiwa, nayo vile vile hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala.